Mnajua kenye mmeka hapa nini? No, sir. Hili karatasi lakini mnafanya ikae takataka. Najua tumepita. Umepita nini? Exam. You know, oh, juu kenye unaongea wewe. Kevin Bosire. I'm set. So, yani hadi shule ya mkuji. Ndiyo? Okay. Isa Mohamed. Present, sir. Hini yes, nini unaleta hapa? Hakuna kitu mzuri utaileta. Can you lay down? Look on the air. We're talking a story, Sasa. Collins. Yes, sir. So, when do we shine on the way? Sindio? No, sir. You're the best. So, amwezi kuwa kama ukijana, anapata A. Huu ni kama utalibia wiki. Wali iba mtiri. Hata njavavya. Ulikuwa na iba. Wee, bunya maza, wee. Ajavavya. Utakukula ma... Hata njavavya. Wee, bunya maza, wee, unaniambia kitu wakufanya. Wee, bunya maza, kijana. Can you... stand there, need to deal with this tree. Okay, Brian Musila. Hadi wewe mwenyewe inaonekana nyoma maisha imekushinda. Twende tu nyumbani hiyo school fees ununulie pikipiki. Umepita nini? Ke nini damu hiyo na hii bii yako? Unapata aje bii? Kutoka form unapata D? Aya, sikia wewe kijana. Wewe your case is different. Unaniambia nilimark viba. Ke nini down there? Your punishment is different. Kevin, Bosire. Yes, sir. Ini maxi gani unapata wewe? Eh? Now you are a form one boy. What's happening to you? You are a form one and you are getting a D. Can you kneel down there? Kelvin. Yes, sir. What's happening to you, Kevin? Kelvin. Then you tell me no, I'm not sure. Hati mtiani yosio minende mi nimechapa. Mi nimechapa. Hanyo maje? Mpita. Sinimepita. Yoyo yosio sisipe. Kwa ni chicha kumendaji. Mi nimechapa mtiani. Juzi umekuja. Hauna hata tishati ya shule. Umeikata nusu. Oo nakulaga nini ya. Unajua mi nashindwa na wewe siku hizi sana. Hii ni maxi gani. You are the lowest. Wendo wa nyuma. Unastuka nini? Unaona mi na nini? Mimi nakwambia ukweli. Kicha hii kitu najua umechapa. Umechapa nini? Umechapa hii. Umechapa hii. Simu linda wangu. Umechapa hii. Kitata huyu jamaa wewe. Mimi lapo. Ujamaa. Mimi lapo. Jamaa mimi lapo. Kijamaa. Wewe ni kiboko unakula. Wewe msee na yeye. Kijamaa goti. Kijamaa goti. You know. Ni venye wewe sasa venye unaonekana wewe. Wewe sasa, you are a good boy, but nimeona sasa utaanza kuharibu hao wakuwa baa zaidi. Can you go to class? I need to deal with this one. Thank you, sir. Shaven me. And you, don't walk around with these boys. Yes, sir. Yeah, you are a good boy. Yes, sir. Go to class. Thank you, sir. Shaven me. Shaven me, you mark vibaa. Ati, wewe unaniambia nilimark vibaa aje? No, no, ilikuwa sawa. Ilikuwa sawa. You know, you need to get punished. Wewe naacha kunitaita hapo, unaniita nini?
Yani wewe wewe umeamua tu utakuwa unaanguka, si ndio? Kneel down. Kneel down.